Kwa sababu kufika form 4 ni makosa. Yobe mumu. Imeandikwa hapa hivi. Imeandikwa hapa. Imeandikwa hapa. Sio hapa sio. Na mama hapa. Ni soma. Na ni soma hapa. Sifungue ni hapa. Six ndio hii hapa. Sasa hiyo ni imeandikwa. Ah, morio morio. Sema aje sasa. Kama duka tiba hapa. Katiba sio. Mwe soma katiba. Hii cheki. Ah, mwe soma katiba. Katiba, katiba mimi sijai soma. Asi ndo nasoma hapa hivi. Kuna vitu mingi sana ujua wangi na tukapa katiba. Lakini sasa unajua hata kasi sijui azinisaidii kwa maisha. Yeah, azikusaidii. Mimi najua nani atusaidia. Anisaidia. Mimi ndo naziona. Ule nimesema hapa hivi kuko na simu 3. Ah, 4 kwenda juu. Ni vibaya, ni crime. Umeandika hivi vibaya. Hata kasi. Ni makosa. Hata kama sijai soma hiyo. Umeandika hapa hivi. Hiyo nayo inakuwa uongo. Inakuwa kuna simu moja ama mbili. Sasa unataka kusema ukiwa na zaidi unapanga shiku. Sasa zangu ni kukosea na kosa. Unafaa kushikwa. Hii ni makosa. Unaona shiku mpaka natembea hata nazo. Unafaa kushikwa Morio. Si nimesoma hapa sasa. Mimi niona, wewe nione. Sasa mimi ndo nimesoma sio wewe? Sasa nimeandika hapa hivi nionyeshe. Ukapatikana. Mwendeka nezo simu zako mingi. Kwa watu wa NC. Unabaya kila mtu wa district mzima simu. Mwendeka hapa hivi. Na kaa uwezi. Ini katibia lini unasoma? Faina 2 million. Faina 2 million. Ini katibia lini unasoma? Sinile katiba moja 2010. Yani unasoma katiba ya 2010 ile latest. Na yani ujua la district lichenjiwa jina zikaitwa sub counties. Yani mesema. Sinile ndo kinyo mesema. Yani jamaa sumasama districts. Na yama district. Sub county. Kama ya kila mtu simu sub county mzima ele. Una simandiko hapa hivi sahi. Mtu wa 2 million fine. Si nionyeshe nione. Siko hapa hivi ndio hivi hapa. Ndio. Simandiko hapa hivi sahi. Unaona pia ni vile unaona anga mtu hajafika form 4. Ni makosa. Kosa kufika form 4 ni makosa. Yobe mumu. Simandiko hapa hivi. Imeandikwa hapa. Imeandikwa hapa. Ndio hapa. Unaona mama hapa. Ndio hapa. Ndio hapa sahi. Sifungue nione. Si ndio hivi hapa. Sasa hiyo ni imeandikwa hapa hivi sahi. Matafika hapo ni makosa. Unaona? Ukashikwa ni 30 years jela bro. Mimi sikumaliza. Mbona sijaishikwa? Bado hajapatikana. Sijapatikana ni nani? Na apply mpaka kazi za gavana. Unaingia 30 years jela bro. Wala hapo ndio 30 years. Ni kusoma kusoma. Class 1 mpaka form 4 mara 3. Mpaka form 4 mara 3. Acha mambo yako. Hiyo mambo hiyo katiba unaona katiba gani? Katiba gani? Nasoma hapa ndio nimeandika hapa sahihi. Kuna. Au sasa soma katiba hiyo sasa. Jai soma nionyeshe. Nionyeshe hiyo mambo. Ni sawa unataka kunionyesha. Unasenga sasa unataka ngajini na commander in chief ndio. Sasa nani ajaisikia? Inamaanisha? Inamaanisha commander in chief of the forces. You think they were wise. Nothing it was commander in army na commander in KDF. Commander in chief Kenya na KDF. Dime ndio commander in chief. Amesema mama chief wote. Na sama chief wote mtaa zote. Ama chief wote kuna commander. Sumbuli ya mtu. Mwana ni chief na kwa bagan. Hiyo ni katiba gani? Kana katiba yangu bonus. Sasa ina katiba yangu. Naenda katiba yangu mori. Hapana, naenda kwa katiba yangu. Mwana kipi gani? Mwana gani? Yaani manyule ya ndima ndiko hapa. Umu wana ndani? Haa umu wana ndani? Umu soma ndani? Manyule ya timi nuna katima mwana. Timi nimesoma. Umu soma ndani? Umu soma ndani mea. Mwana kuwa serious na maisha. Sani unacheka. Kwa kata kitabia suu studies ya primary. Unacheka. Ndima ndiko hapa ni katima. Ndima ndiko hapa hivi. You don't know now.